Wajib dua pun. Itu yang saya mau bilang wajib. Sebuah ini yang bayu. Ya kalau perlu pati B, coba. Itu yang sepiki. Ini efahu ye bijera. Nanyo kade kumi, kumi kumi na muenda. Semua kanse bisa sure. Kumi sebunda ku aku, ya kalau only 2 weeks. Ya kalau sepiki. Abang Fadi, abang sudah mukansu, abang kuat juga aku bakal dewanfil. Kebia title B, ya William Street, ni kalau dia menjera, zaman itu B nanya aku untuk mina muda, bisa sulit. Abang siapa abang tu ikhwan? Sizan zaman jaga nanti mau sama Simbi, abang mani mau mani. Ini saja mukul. Ni miaka tano mwenda. Na ye uchukua chako. Ndio kwa mweke ni yeye. Na watu wote vya kwa mbili, utaza kuvia kwa mkage vya tele ndio akatani. Na kwa mwenye ndio kana mtu mkanso. Ni mtu kolechi. Ni kwe. Ni hapa silamu. Amema saka mmanyi. Ndio ni mingi tukude yo. Tujia tufunye bikonde Tumani za asuna cha tufunye Ngeri usimtuwe usiramu kutezi Bingenzi Ngeri yama mkukule mezo usiramu Aba alangiri Aba atubakula uoni Zokula angiri jindago Ema bifuga minye vindago Tumani za Katumani chizema vika Umuni nungu nosaka Tumide vindago Mze kakasa Kebab yang kita dengar, bangga sendiri. Nampak dosa tiba tiba kita bangga. Atau bila mukul, ni dosa tiba kita kuat. Tiba kalau ambil, so sudah sendiri awak saja. Ibu tu usia mukul ini. Ibu ni bangga ikut ya suka ya salah. Tiba kita mau ikut ni salah, tiba kita mukul tu buat ambil. Dan so kos dia boleh mengira aku. Waktu tu nanya sendiri. Bandar sih kuat. Ujamba huli angawari ya wafe wansi ni maugula ni wengu ngabaku nganya senti mbubu zikende kutazo msirabu zindani pateke ufili kuma sindi ni nsanga yu ngabasirabu kuchara baku nganya senti za projekti ya likampala wafu nienga nkaka satibari na mpuri ziganya na bari kampala ngabaku nganya senti nienge wafe kuchara wansirabu basura sindi za kukumi mbangendewa kule projekti yu saka na kumanya mikikuata huu Neulu wale uchagana muzimu kansu Kwa tibu wake nisonga Mze wendi Kukumbi kumi na mwenda Njafu unu nyambu kisipiri Katipata wanizaba sila mbalara Mkiu sila mbukwati Mbukwone Na yetu koye Aba sila mbukunafu Baba daibu ati Njama danu ya sukufizo mwano kudaita mweja Haluza kwechi Mbagami mkande wa kumabili uko manzi Mitamanyi mbala milioni ya sendi Yangu videnga Ayugera kukumbi kumi ama kumi abili. Namu wabasira mwabali kampala. Hapa manyeri kuromate wuzibula. Baba tante kuromate za mwukatale. Ezibwela mbeka. Mulinze. Ku. Nituangula nanga sina mwena chile mwukati chambi. Kutituge nagenda. Tweka nage. Ilawa jambaga. Matuwa hapa. Natusonga. Natuge na kusumukaso. Matuwa mwabili wakua wakusasa. Natudayenga. Kibasa, wanga chali chibatili. Chibuzu chinjaga kuleka mdilo, mtuwa chibuzu. Na ulindeko kutambi, hapa kwa tukwa mkusonga. Babu za jasas, itaka. Ilana kutibanga anatibali mbuza. Musango chiku wawa za mkutu wawa sinze. Ate kutuwale mtu usira mbusele uvina. Chidamu. Walikuwa msambuli mpozi. Aweza, awama, ni kuwa wangu ya wakiliziga nyati ya sasiba mbuze itaka. Na ye kati, mbibuwa usiramu, mbiyo nami fi nama mitande kumyondo, kubanga mbibuwa mbuze itaka. Saka wafati, wabali funda wansonga kiyo wana wansonga kiyo. Simanyi, what a coincidence, kuli chitikuwa usiramu nchikuruwa, simuli langa wichikuli mbibuwa kudala. Walikuwa tuli, wapati ya usiramu, Kali mukambara,
nebi tu yon nabi kwa ujaba tureki ba justice na abadala tuka kasa nipakati bafubaji kuna wabu mingi mwafi na yu urumu batukuli langa huu na enze katingeze usimu kawasu yigini na yu msinzi dewa mkulangilia na mungu njuri la kinyariwa ni ngama njize sora utasa ama angabe kugama tikinta msulubaha msulubu wa ifambita kadama kuwele na sobu silamu nesu cha utasa za kumbele ili jetuwa vanga yu natuze kanyu gama inja na yu kwa kuru wa aliza kumoda nguwa sarawa nguwa.